kitu ambacho imefanya tumefika hapa siku ya leo ni kuhusiana na mambo na party list. Party list ilitengenezwa. Tuli apply for party list. Watu wali apply for party list. Party list ilienda mara ya kwanza. Ilivorudi tulipata ni one sub county and ni one ward and one clan. Ndio walikuwa wamewekwa kwa hiyo party list. Tuli complain. Party lirudi. Tukadhani watarekebisha hiyo party, hawakurekebisha hiyo, watarekebisha hiyo list, hawakurekebisha hiyo list. So list vile litoka juzi, tukaona tena ni Wakuria wamewekwa kwa one sub county, wamewekwa kwa Kuria West only, same same people, na ni watu ambaye hatujai waona. Kwanza mmoja ni nominated MCA, Honorable Mathias alimnominate na party ya Jubilee. As we speak, bado wako kwa assembly. Amenominate tena na ni bibi yake anaishi na yeye. Amenominate secretary wake ambaye ni secretary wa CDF hapo kwa ofisi yake. Amenominate sister yake ambaye wamezaliwa naye tumbo moja. Amenominate messenger wake kwa ofisi yake huko Nairobi. Na wawili amenominate girlfriends wake. So tunashindwa kama hii party hii Migori ni ya Mathias ama party ni ya UDA ya Kenya nzima. Sisi kama youth tuliingia kwa party tukambiwa party kwanza itakuwa inainua youth. Ndio maana wanasema UDA ni party ya bottom up. Inaanza na youth huku chini ikikuja juu. Sasa tunashindwa kwa nini anaenda kutoa watu. Mama kama Christine Chama ambaye alipewa party alipewa kazi na Jubilee na anafanya huko director Lake Basin Kisumu. Pale kwa party list ameandikwa kama farmer. Mwingine ameandikwa kama storekeeper. Mwenye ameandikwa kama storekeeper ni mtu ambaye tayari anafanya kama secretary wake wa CDF. Mama mwingine ni deputy. Deputy ya walimu. Ni deputy headmaster. Saizi amewekwa pale tumeambiwa ni mtu wa business. Sasa tunashindwa kwani hii party ni ya familia na kama ni ya familia tuambiwe tujue ndio tufikirie what to do because sisi hatutakaa chini kama wajaluo. Migori iko na 8 sub counties. Kwa nini nominations ziende kwa one sub county, one ward na one clan? Sisi tunataka hii ujumbe ifikie mpaka SG wetu. Kwa sababu SG aliambiwa list ya kwanza alikuwa ametengeneza vibaya arekebishe. Hakurekebisha. Hatujui kama yeye pia ameingiliwa na ukabila mpaka ameanza kuchukia wajaluo na yeye mwenyewe tayari amenominate herself to the Senate. Sasa kwa nini ameanza kudestroy life ya vijana ambayo wameanza kuvai na kutaka kuongoza wenzao angalau vijana pia sauti yao isisikike. Kila siku Mheshimiwa William Ruto anasemanga hii party yake ni ya vijana na anataka vijana wafanye nini? Wainuke. Sasa tunashindwa kwa nini wanaenda kutoa watu kwa maofisi. Mtu ambaye ameandikwa na serikali ni mwalimu tayari anafundisha. Analetwa hapa kukuwa nominated MCA. Sasa inamaanisha hii party ni ya Kuria only. Kuria West only. Kwa sababu even Kuria East we have a sitting MP. So sitting MP kuna wasichana wawili ambayo walikuwa pale na waliambiwa wa step down for others ndio wakuwe nominated. They are not in the list. Sisi tunashindwa kwani hii party kama DP alipeana hii party kwa Mathias Robi tuambiwe tujue before election. Akituambia hivyo before election we will decide what to do. But atuta entertain hiyo maneno ya party list. Party list irekebishwe, itengenezwe vizuri na watu ikuwe included. Waliniambia kwamba isiwezi kuwa kwa party list kwa sababu mimi ni candidate. By the time walikuwa naniambia hivyo, nilikuwa nimeconsult IBC. I was allowed to be in the party list because in Luo Nyanza, UDA party is a minority. Yeah. So I'm supposed to be there. Na shindo kwa nini, wale wa mama wenye wameko pale, wale Wakuria tupu. Wajaluo, kwa niaba ya wajaluo wa mama. Nani ataongea kwa niaba ya wajaluo wa mama? Saizi wametoa mpaka mtu disable. Hata kama wamedharau wajaluo na wamenidharau mimi kama mwanamke. Kwa nini wamedharau mpaka mlemavu? Mtu ambaye hajiwezi. Na amefanya kila kitu. Anatolewa kwa party list.